Mumewahi kusikia Raila Odinga ameua mtu? Mumewahi kusikia Raila Odinga ameiba shamba? Mumewahi kusikia Raila Odinga ameiba fertilizer? Umewahi kusikia Raila Odinga amechukua mali ya mtu? Ama ametajwa kwa ufisadi? Si amewekewa fitina tu? Na Martha Karua umewahi kusikia amefanya ufisadi? Ama ameua mtu? Tuseme ukweli. Wale pande nyingine iko mashtaka ambayo hawajawahi kuwekewa? Iko. Kila mashtaka ya mauaji iko, ya mashamba iko, ya mahindi iko, ya fertilizer iko, ya maji iko. Hey. La mwisho na la muhimu. Mimi nataka niwaambie. Nimemwona William Ruto akisema ati angechapa kibao Uhuru Kenyatta. Mimi nataka nimwambie William Ruto mambo mawili. Jambo la kwanza, ujue Uhuru Kenyatta ni mwanaume kama wewe, angekukanyaga ujae uone ile. Ungetwangwa. Ungefanya nini? Lakini la muhimu ni kwamba mtu ambaye anaweza kosea rais heshima, mimi nataka ni wakanye watu wa mlima. Uhuru ni mtoto wenu. Ana baba, ana mama, ana watoto, ana familia. Yeye ni lazima afanye nini? Aheshimike. La mwisho ni vile Martha amesema, mtu ambaye anaweza kutaka kupiga rais akipewa jeshi na polisi atatufinya mbaya sana, my friend. Mungu awabariki. Peter Kenneth, please.